basi mlete mheshimiwa John Manduke mbunge wa Sirisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kanisa ambayo imesimamia matanga ya babu yangu, familia, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. William Wasewa niambia leo tumechange jina. Tumepewa jina ya kukuzwa inaitwa Azimio. Kuanzia leo. Wafukirie. Wale huko mbona Azimio? Bas Dr. Azimio tunakaribisha kwa haya matanga ya babu yetu. Sisi watu wa mkoa wa Magharibi wa Excellency tunakuheshimu sana. Na tunakupenda sana. Kwa vile umesimama na sisi kila wakati. Wakati wa raha iwe michezo, wakati ya mashishi kama hii, juzi tumekuwa kwa Murunga, ulisimama na sisi. Tumekuwa kwa Kapchai, kwa Mungwe, umesimama na sisi. Leo huko hapa kwa Mambu, umesimama na sisi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusema tu kwa meno kiolela olela. Lazima tukuheshimu na tukushukuru kwa hiyo kazi ambayo unafanya. Na umesimama na sisi kwa kimaendeleo, kwa makanisa, kwa mashule, kwa watoto. Hata hatuwezi kuhesabu. Vamos. Ewe ulinendeha afie ile huyu. Maro ni de unwa. Eni ina hofsa de hore ini. Hala se esa, hala se yo de afia sa hala chao. O ki kusia na moro menyari na. O kusia ba akada. Bas. Tunasimamisha, tunasema, hey, waluya, hey, the senior leaders. Na hakuna kitu. Kwani sisi tukaa tu kukojee mpaka wakufe ndio sisi tuamke. Hakuna kitu kama hiyo. Wakati ni sasa na ni sasa hivi hapana kungoja tena. Waluya hatuwezi kungoja. Mnasema, hawa ndio tumeweka mbele. Na wako wapi kwa hii matanga, wako wapi. Wako wapi? Aliwae na mbona wekezewe aliwae. Doro wewe anakezewe kwa ibile. Kwa ibile kwa fulani ya leju hapa. Leju hapa hende nyanga sika sanga. Ndebina alivate jimbi. Tefwe fwe miongozi wane wafili iwe kwa. Ngezeze wano kile pata angazi ya tutei na midia isikie tena na wakia kwa kiswahili. Kama kuna ngombe inaara tu kwa mnyororo inafuruta inaara na haiwezi furuta, lazima tutafute ingine kuche hiyo ngombe. Awatu wama pangile kila huma haka tumepaka wa kila mwaka kila mwaka kuna kitu. Leo mimi hii urais ni administration na sisi tuko nyuma ya uri anu. We are behind this man. We are somewhere who see me or Ruto. Who you? Na hiki na huyu. Kwani sisi tunasema tu tukilala hapa nyuma ndio tupendeleza bana. Uliza marudi njeje. MP amka wa kuomba. Huyu juzi alijaribu akaenda kando na wananchi wakamwambia kwenda mjinga huyu. Wakamvunjisha kwa nguvu rudi kwa William Ruto. Alikuwa ameenda huko mahali wale
tuangazie kwa vile wanalala hawaonekani. Juzi tumekuona William pale Kamchai alikuwa ametoka Kakamega kidogo ako Embu, na hao wetu wamelala tu wamekoja wakapewa uongozi. Hakuna kupewa bana, wacha kuinyii kuleta mchezo na kudanganya watu wetu. Nani anakupewa uongozi? Uongozi wa rais ukae, hata ya MCA uwezi kukaa. Nyinyi waje kudanganya huko baba. Sasa mimi nimetangaza leo kwa vile hao wamelala na wameshindwa, mimi waruke ndio huyo nimejitokeza. Mimi waruke ndio nitachukua urais, amini deputy president ya huyu. Na mheshimiwa William usiniwache, wewe usiwache mimi hapa. Mimi nitafanya kazi na wewe, Your Excellency, wewe president, mimi deputy yako. Ukipewa hapo mbona atachukua kitu kutoka kwa kijana wetu wa kubwa. Our big brothers. Na wewe pia usikie Your Excellency. Yule tunafukuta joki na wewe. Na usiku na mchana tutakuwa na wewe. Eh? Mambo kuongoza hiyo ndio ndio kuja wewe. Mimi nimejitokeza kama hao wameshika. Kwa hayo machache nataka kuelezea kwamba kenda na Ruto bado wewe. Oya Ruto ndio asi wewe bado ungeinywe. Bahati inakuanga mara moja na mkimisi ni kwa miaka 300. Ndio itakuja tena. Unaona mlio wakati Jomo Kenyatta alikuwa chero, alisema mlio achukue urais. Akasema hapana, tunangojea Kenyatta atoke. Unangojea ni kiti ya mama yako. Sasa yeye hapo wapi alichukua wapi? Wakajaribu Odinga, Odinga chukua. Akasema tunangojea Jomo Kenyatta arudi. Amekufa bila kuchukua. Lakini sisi hatutatoka bahati hii. Hatunaangalia vijana wakubwa ndio watakuwa. Na wamekula kwa huyu William. Wacha sasa mimi nitaambia siri. Yes. Tumekuwa na hao kwa msaada, hata sisi wabunge akiwamo ndani. Tumekuwa tukakula ugali. Na mimi nikawaambia kama hamtasema muungane wewe na wewe, tunawapea miezi. Wakati wewe tulikuwa sijafungwa. Na nikawaambia kama hamjipangi mkasikizana, sisi tutachukua mmoja. Hata nikasema jini basi. Kwani tutakwacha hawa? Kwani hiyo mwongozi ni ya mama ya nani? Wananchi na wananchi ni nyinyi, na nyinyi ndio kufika taifa. Uamuzi ni wenu. Tumekuwa kwa chakula na mnaona sisi kwa TV wameweka hakuna kusema uongo. Tumekuwa kale kwa chakula na mwenye kufinance huyu wanakula pesa yake bure. Tumekuwa kwa msaada, wanakula pesa ya William bure. Wale wanakula pesa na hakuna kitu bwana. Wanakula pesa alafu zaidi wao mtendo unaenda upande mwingine. Sisi tunatafua hakuna kuficha siri hapa. Sasa tunasema wewe. Bado wewe ni mwa Ruto. Ruto ina nchi rani. Na afi yangu sio kipa muziki zao. Msiao mwana wa wale ni mwa si mwana wa Ruto. Ni wa kuwele ni ni wape. Nepa hocha ni ndema wa dasi ni ndema ma imani mu ba elewe kamani ako oba rumu wote jiko osa 12 muipange mula hii mwote jiko osa 12 ya wa chini mwote ego kaja ilenje ukione na mwole kani kusingi na waka muipange nenye rune dalema kwa waka muenja kusala ojo